Karibu basi uweze kupata habari zetu za hivi leo. Ezekiel Mbaki Machogu ambaye ni minister na mkubwa wa Ministry ya Education ameweza sasa kutoa wito kwamba shule zote zianze kufungwa siku ya leo ikiwa ni Jumatatu, Jumanne kabla ya Jumatano. Hapo awali serikali ilikuwa imeapa na kusema kwamba shule zote zitaweza kufungwa siku ya Jumatano na kufunguliwa siku ya Ijumaa. Jambo hili limeweza kujiri wakati wenye na ambao vijana wameapa kwamba wataendelea kuandamana dhidi ya serikali na matumizi mabaya ya mihela. Mtazamaji ama msikilizaji, kabla uweze kupata habari hii na kuomba uweze kusubscribe. All schools immediately to be closed. Shule zote zitaweza kufungwa for security purposes, kama ambavyo ameweza kuzungumza Cabinet Secretary Bwana Ezekiel Mbaki Machogu.